Hawa ma MCA wamechaguliwa vyama tofauti tofauti, na hayo ndio alikuwa maono ya wapigaji kura, si maono ya Mungaro, si maono ya Katana ama si maono ya Senator Mazayo. Kwa sababu nyote mlituchagua tukiwa vyama tofauti, mimi kama kiongozi wa county nitashikanisha viongozi wote ili tulete maendeleo kwa watu wa Kilifi, bila kujali chama, dini ama rangi. Na kwa sababu hiyo tumeanza, tumeenda, tumezunguka hii Kilifi County. Wiki iliyopita tulikuwa sehemu ya Malindi na Kinasidi na wengine, kuambia wananchi wa Kilifi asante kwa kura zao. Leo tuko hapa Kayafungo, hapa sehemu ya hapa ambao tuko. Kesho tutakuwa Mariakani, tutakuwa Kamkomani, tutakuwa Mwijo, tutakuwa Kazonzo, tutakuwa Sangatini. Tuambie wananchi wa sehemu hizo pia asante, na tuangalie matatizo ambayo yanakumba watu wa sehemu hizo. Kwa hivyo baada ya kanisa, wale watu wa Sangatini tuonana huko pia kesho Sangatini, ili tuongee na watu wa Sangatini na tuambie tuko na mipango gani ya watu wa Sangatini, na tuambie asante kwa kura zao. Na pia tumeanza mazungumzo ya vile tutaangalia mambo ya hospitali ya Kaloleni. Na tumechagua waziri kutoka hapa Kaloleni, japokuwa yeye hayuko kwa wizara ya afya, lakini yeye ni daktari na atakuwa anasimamia masuala ya kina mama, vijana, michezo na mambo yote ya pesa za wakina mama na vijana. Atakuwa zinasimamiwa na Dr. Masha ambaye ni msichana wenu hapa Dama, atakuwa anasaidia mambo ya miradi hiyo. Atakuwa waziri katika serikali ya county. Kwa hivyo tumeanza mikakati ya maendeleo katika county yetu hii. Na kama alivyosema mheshimiwa Katana pale mbeleni, juzi pia nimeunda tume tatu za kuchunguza masuala fulani fulani ya county. Tume moja inashughulikia mambo ya afya. Tujue matatizo ya afya ni aina gani, wazee wetu wa miaka 65 kwenda juu watasaidiwa vipi na county walipiwe NHIF, na wengine wale wengine ambao mambo ya matatizo ya afya ni wapi kunatakana kuongezwa hospitali amepanuliwe, ili tuweke maternity kule karibu mashinani, wakina mama wasife tena na mambo ya uzazi. Wachunguze ni madaktari wangapi wapya lazima tuandike, na wauguzi, na nani huyu yuko hapa Deche atatupatia wauguzi wale ambao wako nyumbani hawajapewa kazi, kama lazima county iandike waandike, ili tuwe na manasi. Kila dispensary lazima iwe na muuguzi. Tumekubaliana mambo ya madeni ya county. Pia tumeunda tume maalum ya kuchunguza madeni ya county, kama ni halali ama ni madeni ambayo haeleweki yalitoka wapi. Madeni halali ya county tutalipa, madeni ambayo haeleweki kichwa ama miguu hatutalipa. Wale wataenda kutafuta pesa kule walipeleka hiyo vitu zao. Tumekubaliana. Tume nyingine inachunguza mambo ya wafanyikazi wa county. Tujue wafanyajikazi wale wa county ambao wako pale ni halali ama wengine hawaeleweki pia kichwa ama miguu. Wale ambao ni halali wataendelea na kazi, ambao hawaeleweki walikujaje kwa hiyo county, utatoka tutaandika vijana wengine kazi wafanye kazi papa county. Kwa hivyo kuna tume nyingine pia inafanya hiyo kazi. Tumegundua Kilifi county hii kuna madaktari zaidi ya 15 waliandikwa kazi na county ya Kilifi. Hawajafanya kazi Kilifi kwa miaka 15, miaka 5 zaidi, na wanalipwa mshahara na county. Nimewapatia notice warudi kazini baada ya wiki mbili. Kama hawakurudi watafutwa, tuandike madaktari wengine na warudishe pesa ya umma ile ambayo amelipwa kwa miaka 5. Tunakubaliana. Amafaa kubana naye fifupa ama nani nao. Hebu fahamu brazo wakati wa kampeni. Madaktari zaidi ya 15. Tunasema tuna madaktari wanalipwa na county zaidi ya miaka 5. Wanasema walienda kusoma course ilikuwa ya miaka 3 na hawajarudi. Na wale madaktari ambao wamefundishwa na county ya Kilifi, kama umelipua fee na county ya Kilifi wewe kama daktari, utasign barua lazima ufanye kazi zaidi ya miaka 3 county ya Kilifi, ndio kama watakuondoka uondoke. Hatuwezi tumia pesa zetu miaka 3 usome alafu ukija unaenda kufanya kazi Nairobi kwa sababu umepata ujuzi. Kama wewe daktari umefundishwa na county ya Kilifi, unaenda kazi miaka 5 ndio wauke Kilifi urihe pesa za kweo. Kale kundari ya usirihe na pesa cash ndio hauke. Ngarakara. Kwa sababu pia huo ni ufisadi. Hatuwezi kukusomesha alafu katibu watu wako wengine, watu wa Kilifi wanapata taabu. Haya ni matatizo mengi ambayo yako kwa county ya Kilifi. Ngarakara niwahakishie mimi nikishirikiana na viongozi wenzangu wa bunge la county, wa bunge la kitaifa, nataka niwaahidi kama nilivyoahidi wakati wa kampeni.
hii Kilifi miaka mitatu ijayo italainika, kazi itakuwa inaenda sawa sawa. Nilikubaliana. Watu watakuwa na maji, hospitali zitakuwa na madawa, le barabara mbovu mbovu tajaribu kwa wingi tuzitengeze hata kama sio zote, lakini kila ward itakuwa na barabara angaa moja mbili ambazo zapitika kufikisha watu kule wanataka kwenda. Tunakubaliana. Nakubaliana tuwa kaya fungo. Omi leo nimekuja kwa hapa asante. Na nuambie si tumejitolea tafanya kazi usiku na mchana. Tutumike watu wa Kilifi. Tubadilishe Kilifi yetu. Senator, vipi, mambo? Karibu sana. Safi. Vipi? Kwa madungumu. Kwa madungumu. Kwa madungumu. Kwa madungumu. Thank you.